Toka wewe ngoja. Buda. Hivi kama tumewahi yani. Mwana kama kanisheni kuja hapa kuna vile mneza mneza ni yakolea na job ikosa kufika mahali naenda na kumada history manzi imechanchile fei mta mii mwenye sizifanya kazi ya kawaida kila wakati manzi ni masansi the suspects are taking orders from a senior person but I'm afraid that is just the tip of the iceberg. Jemo, good night.